maisha yetu, yapo mambo ambayo hutokea na kwetu sisi kama binadamu tunaona kwamba ni mambo ya kutufisha moyo, unakata tamaa na kuona kuwa maisha hayataendelea vizuri tena, na unakosa thamani ya maisha na unaona kwamba uko peke yako, hakuna mtu anayekujali. Tuseme kwa mfano umekuwa mgonjwa. Mambo kama hayo inahitaji hatua, uende hospitalini upate dawa na uweze kupona. Na pia wakati mtu amekukosea, unahitaji hatua, muombane msamaha ili muweze kuishi kwa amani. Kwa hivyo mambo kama hayo katika maisha yetu, mambo ya kutukata kata maini, yanahitaji hatua fulani ili kwamba uweze kuhisi maisha yana maana kwako tena. Tukitazama hii picha hapa, ni ukuta. Ukuta ambao bila shaka ulikuwa mzuri sana, lakini kwa kuwa umepatwa na hali fulani, hatuwezi jua ni nini ilifanya mpaka huu ukuta ukapasuka namna hii, ukatengeneza nyufa kiasi hiki. Labda linyeshewa na mvua, ama labda uligongwa na mtu ama na watu kwa mawe, ama labda mtu aliugonga kwa bahati mbaya. Hatuelewi ni nini ilifanya mpaka huu ukuta ukafanya nyufa kiasi hiki. Na bila shaka huu ukuta unahatarisha, manake unaweza kuanguka wakati wowote. Na sasa ili huu ukuta usimame vizuri, utahitaji maarifa fulani. Lazima mwenye huu ukuta achukue hatua fulani ili huu ukuta uweze kusimama, usije ukaanguka. Kwa sababu ukianguka, ipo hasara kubwa sana hapa. Hatuwezi jua kwa ndani, labda kuna watu wanaishi ama kuna vitu vya thamani ambavyo viko ndani ya ile nyumba ambayo tunaona ukuta wake umetengeneza nyufa kiasi hiki. Haya ni maisha yetu tunayoishi. Mambo mengi ambayo yanatufanya mpaka tunakuwa kama huu ukuta. Labda yapo mambo ambayo yanatuumiza mioyo mpaka tunakuwa tunafananishwa na huu ukuta. Paka unakosa maana, ni kama hakuna mtu anakujali, unakaa na ule upweke kwa sababu umeumia katika moyo wako. Ni mtu alikuja akanena maneno ambayo yalikuudhi na ukaona kwamba basi maisha hayatakuwa tena vizuri vile yalivyokuwa, manake tayari umetengeneza chuki, mmekosana. Au ni mambo yaliyotokea na yakakukatakata maini na ukaumia moyoni sana, kwamba unaona maisha yamekosa thamani tena. Ikiwa moyo wako basi umepata majeraha kama haya na ukatengeneza nyufa kama hizi. Manake hizi nyufa hapa wadudu wanaweza kuingia, ama kukinyesha labda mvua, maji yale yanaweza kuingia. Chochote kinaweza kufanyika, manake kuna nyufa zile kubwa kubwa pale na kuna kitu kinaweza kupenya pale ndani. Sasa na sisi katika mioyo yetu, tukiachia nyufa kama hizo, bila shaka kuna vitu ambavyo vitaingia katika mioyo yetu na tunakosa amani, tunakosa thamani ya maisha, tunaona kana kwamba hakuna mtu ambaye anatupenda. Si hali nzuri. Lazima kuna hatua itafanyika hapa. Tuangalie huu ukuta. Utaweza kuamini ni ule ukuta uliokuwa na nyufa kiasi kile? Umetengenezwa na unakaa wa kupendeza. Basi haya ni maisha yetu ambayo tunafaa kuyatengeneza namna hii. Watu ambao wanakuja na kutuudhi, watu ambao wanatuumiza katika mioyo yetu, mambo ambayo yanatukereketa mioyo kabisa na kuona kwamba tunakosa umuhimu wa maisha na tunakosa thamani ya maisha na tunakaa kama ule ukuta uliopasuka pasuka, kuna uwezekano tubadili mitazamo yetu. Kuna vile huu ukuta utatengenezwa, tapata mtu au tengeneze vizuri au rekebishe, ameupaka rangi vizuri na unakaa ukuta wa kupendeza. Na hakuna hofu tena ya huu ukuta kuanguka. Tutakavyofanya hivi na maisha yetu, tutaona raha ya maisha na tutaweza kuona umuhimu wa maisha. Manake huu ukuta unapendeza, basi maisha yetu pia yataweza kupendeza namna hii. Tubadili mitazamo yetu. Wale ambao tunawaona kwamba wamepasuka pasuka kama ule ukuta uliotengeneza nyufa, kuna vile tunaweza kuwapenda, kuna vile tunaweza kuwapokea kwa roho nzuri na wakapendeza kama huu ukuta tunaoona hivi sasa na wakafurahia maisha.